Bonk. Ni sawa.
Jebuna wewe ukora kwa vyombo. Ikaenda kufashika mapenzi mazuri ni kusaidiana. Sio na nani kwa kwanza. Na wewe unaanza kuvitu tia. Kwa ni kusaidii. Kusaidia sina mikono. Wewe. No. Nikufasha wanyanye na wanyanse wanyevje ulinihema kuna shida. Nolele kanda kubazi. Na kutelefonye. Mga majama wama mazovu mazovu hama jambi jihomi. Pardon. Mugabo utafukura nisame. Wewe piga magoti. Gabi kwako niko tayari. Ntongize ngo ndagufyeta manu je ndagufyeta fresh. Gabo urukuru ruko bibeme. No. Ni kwani kirega na kuko. Ipfungu gwa sikuri. Byose gavuga tindi kirijo. Yera ndo hari niroga. Mugabo urukuru rwaje. Nakupenda sana. Sasa mbabarire basiga biri kukosea. Sawa. Eh? Boga. Inchura zeta mvuga ati mbabarira. Mbabarira. Naragojeje. Wakwijije 10. Mbabarira. Ndamukunda. Felicitations, my friend. You love it, Kavis. Now I want you to have your own. Remember, it's our curriculum. There, a connection that do, Jenny Zangania. What a particular game of Pazia, what? Why, P. Justin, connect your with the Mandu, Zangman. No, look at what we were crowd. Scoopang will be done. Jerry, I'll connections. New man. I'm more than me. No. Monica Kirofa, Wakana Faida, Wanaka Kanaki Susu, Onaka Jama. No. I'm not going to be able to do it.